Hivi karibuni kumekuwa na picha ambazo zimekuwa trending sana katika social media mbalimbali ikiwemo Facebook, Instagram, TikTok na baadhi ya mitandao mingine. Hizi picha zimekuwa na muonekano mzuri sana ambao zinawavutia sana watu mpaka kupelekea hizi picha kuwa na numbers kubwa sana ya viewers, like pamoja na comment. Hizi picha zinatengenezwa na AI system, yani artificial intelligence, lakini artificial intelligence hii inategemea mawazo kutoka kwenye kichwa cha binadamu. Binadamu utakuwa na mawazo uweze kudesign picha fulani au uweze kuchora picha fulani ambayo itakuwa ina muonekano mzuri wa kuvutia watu, lakini huna uwezo wa kuchora, huna uwezo wa kudesign. Basi kwa kutumia AI hayo mawazo yako utaenda utayaandika pale, kisha utagenerate na hiyo AI itaweza kucreate picha itakokuwa na muonekano mzuri ambao ukiutazama unajua yes, picha hii ina muonekano mzuri. Wadau wengi wameniomba kwenye comment section niweze kuelekeza hii video jinsi ya kuweza kutengeneza hizo picha. Moja kwa moja ungana nami, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu ili uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na teknolojia. Basi moja kwa moja tutaenda kwa kwanza, na hatua ya kwanza utaingia kwenye kisambuzi chako cha Google au Chrome. Na baada ya hapo utaenda sehemu ya kusearch, kisha utaandika bring image creator, kisha utasearch, na website ya kwanza kabisa ndio itakuwa website husika ambayo tunaenda kudili nayo. Hii website inamilikiwa na kampuni ya Microsoft. Baada ya kuingia hapo, hatua ya kwanza unaoshauriwa kufanya kabla ya yote, inatakiwa usign in kwenye hii website ili uweze kupewa coin ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kucreate hizi image ambazo unahitaji. Ili uweze kucreate account kwenye application hii, utagusa sehemu iliyoandikwa join and create, na baada ya kugusa hapo utatoa page nyingine ambayo itakuhitaji ujaze email au utumie phone number au utumie account ya Skype kuweza kusign in kwenye Microsoft account. Utajaza email yako ya kwenye simu, kisha utaminya next. Baada ya hapo utatoa page nyingine itakayokuhitaji ujaze jina lako la kwanza na jina lako la pili, kisha utaminya next. Page ya tatu utaletewa uweze kuandika mwaka wa kuzaliwa, kisha mwezi wa kuzaliwa, utamalizia na tarehe, na baada ya hapo utaminya next. Na baada ya kuminya next utaletewa page ambayo itatakiwa utatumiwa email. Kwenye email utatumiwa kodi ambazo utakuja kuzipaste hapa kama hivyo nilivyoweza kupaste hizo hapo, kisha utaminya next. Kwa hiyo natakiwa utumie email ambayo ipo kwenye simu yako, sio email ya kubumba, hutoweza kupata kodi. Kisha utaminya next. Na baada ya hapo utakuwa tayari umeweza kufanikiwa kucreate account, na tunaenda sasa kuanza kugenerate hizi picha. Na baada ya kufanikiwa kufungua account, utaenda sehemu ya kuandika prompt. Sehemu hii hapa utaandika yale maneno ambayo wewe una idea nayo, unataka hii AI iweze kukufanyia kazi. Mfano hapa nina maneno ambayo nimeweza kuyandaa na ninaweza nikayatumia. Mfano haya hapa: African women and men playing a music, welcome to new year 2025. Nitagusa neno create nikiwa nasubiri iweze kufanikiwa kunitengenezea picha nzuri yenye muonekano mzuri ambayo itanaonesha waume kwa wanawake wakicheza music kuikaribisha mwaka mpya 2025. Utasubiri kwa muda mfupi ili iweze kumaliza, na baada ya hapo ikishamaliza ndipo utaziona picha sasa ambazo zinahusiana na hicho kitu ulichokuwa unakihitaji. Kuna picha ambazo tayari nimeshaletewa, hizi hapa picha. Naweza nikagusa mfano kama hii hapa, tayari inaniletea watu wanapiga ngoma, wengine wanapiga vinanda wakisherekea kukaribisha mwaka mpya. Ukitaka kuidownload utaenda sehemu ya mistari vitatu chini kabisa kwenye picha, kisha utaminya download. Baada ya hapo picha itakuwa tayari imeweza kudownload kama unavyoiona. Lakini pia usishie hapo, endapo unahitaji hii picha iweze kuleta vitu vingi ambavyo wewe unaweza kuvihitaji, unaweza kuongezea hapo mbele. Lakini idea tunavyojua huwezi kwa nayo moja tu, unaweza
ukadili na kuongeza idea nyingine hii iweze kucreate. Say nimeleta hii hapa, inahusiana na beautiful African woman dancing on Christmas Day 2023. Nitaminya create. Baada ya hapo nitasubiri kwa muda mfupi iweze kucreate. Kama unavyoona wameweza kuniletea picha ambazo zinahusiana na wadada wanaoweza kudance na kufurahia Christmas kama nilivyokuwa nimehitaji mimi. Kama unavyoiona picha, nitaweza kuidownload kwa kugusa sehemu hii hapa na italetea download, nitaidownload. Kwa hiyo wanakuletea picha kadhaa ambayo unaweza kuchagua ile unayoipenda, lakini unaweza ukachagua zote kwa sababu zote pia ni nzuri. Let's say kama hii hapa, utagusa download. Naweza nika create nyingine tena. Nia na mazumuni ni kuonesha jinsi hii website pia wana application jinsi inavyofanya kazi. Nitamenya a beautiful African lady drawing water from a well. Nikiminya create, basi itaniletea picha ninazozihitaji. Kama unavyoona wameweza kuniletea picha ambazo kiukweli ni nzuri na zinavutia, pia zinashawishi watu waweze kuzifurahia hizi picha. Unaweza kuidownload kama unavyoona. Ukiweza kuiopen utaona hivyo. Unaweza kurudi nyuma pia, tukaandika prompt kama ifuatazo: African woman, African mother, drink alcoholic, kisha uta create. Kama unavyoona wameweza kutuletea picha ambazo mama wa Kiafrika anakunywa pombe kama hii hapo unayoiona. Hizi picha zimekuwa na muonekano mzuri ambao zinavutia watu. Natumaini umejifunza. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili kuweza kupata maujanja mbalimbali yatokana na teknolojia.